hakuna mtu anaelewa vita kwa hii Kenya ni sisi wa Maasai, sivyo? Lakini baba mwenye tuko nyuma yake wameshikana na Uhuru Kenyatta wakatuambia kuna kitu inaitwa handshake, na hiyo ni azimio ya umoja, sivyo? Sisi wa Maasai tumekaribisha wageni kaunti zetu zote because tunapitabo, sivyo? Wageni mna enjoy amu enjoy. Hata hivyo kuna kitu inaitwa inawezekana, na hiyo ni agenda ya baba. Inawezekana ni manifesto ya baba ambayo inahakikisha nafasi ya youth iko TVM, sivyo? Vijana TVM. Ya mwisho la Maasai kayo utaona hiyo orientai. Kwale yo sambur. Enyaya kya ba yo medati ndio liki ngore tangu lipwang. Imbo tutopa. Roma ni metu ngangi nyi. Nijo shokule. Nijo kavera bagudure ntane yau. Kwale te isere nijo kayo urote bayan. Kwale duo keje itonyo keyo uringa. Roma asai. Iyo asira musilete hapa. Na msilete kwa election. Kia hapa ngoji neji ballot works. Nepiki ini ngidoto. Nikimalizia maibunga tangaja mama timitulo show. Asante sana. Na kwa nkwane. Na kato kita ninataka nimalize na kina mama. Naambia vijana. Asante kina sana. Kina mama. Asante. Kwa nlewa leme mitulo show. Asante. M.E.M. Asante. Asante.